Excellency. Hello, Doc. Yeye ni mwachilia mama, anaachiliwa. Wewe ni mwachilia watu wote zungu bwana. Haya. Eh bwana, wewe unakukuta vile tumezunguka Nairobi na wewe? Sawa my brother. Na bado tunaenda mbali. Hakuna kitu tunaenda. Bado tunaenda. Au wengine upigie mdosi. Wacha mimi na niacha mimi niwachilie mama. Hiyo hiyo watu wote, waachilia mimi. Hiyo ni order from above. Mimi nawachilia mama. Hiyo mama anavunja sheria. Hiyo order itoki kwangu, inatoka kwa mdosi huko juu. Wewe pigia mdosi, pigia mdosi. Halo? Pigia mdosi. Nimpigie mdosi wa nini na wewe? Ah, lakini sasa order imetoka kwa boss. Order imetoka juu. Order imetoka juu boss. Unajua pia wewe pia usiropoka ropoka sana. Unaona boss anapigana na corruption. Unaona sema ati wacheni pererere corruption. Unajua hiyo itakupiga. Wacha mimi naachilia mama, mimi navunja sheria na naachilia mama because wewe ni colleague wangu na wewe ni first lady kama bibi yangu. Mama namwachilia saa hii. Lakini hao wengine pigia mdosi. Hapana, bila dili ya wewe. Pigia basi, pigia waita. Order. Sikia order. Unajua mimi Nairobi nimekaliwa. Order imetoka juu. Hapana, wewe ndio unanisaidia sio hawa. Mimi nasaidia mama. Hebu haya, wacha niachilie mama kwanza. Anatoka saa hii. Alafu kuja nikupatie approval. Ate? Ukuja nikupea approval. Ukiwa free. Kipi sasa waachilia watu bwana? Haya, acha nijaribu. Waachilia watu wote bwana. Wewe sisi bado fika wa kusubuana na wewe. Haya, sawa sawa. Sisi hapana naweza kusubuana zungu. Nitafika watu yangu na jike. Sio mimi boss. Boss sio mimi, sio mimi. Ah, mama anawaachilia sahihi. Ate? Mama anawaachilia sahihi. Waachilia paka hiyo watu wengine wangu. Waache waendelee na kazi yao. Haya. Ochanda iko namna gani? Ndio mheshimiwa. Wewe ndio umeshika hiyo watu eh? Eh. Haya, na nilikuwa naonelea huyo mama. Umeshika bibi yake, first lady? Eh, tunamleta lakini hebu mpatie mama tuongee naye.